Wakulima wadogo wadogo nchini wanateta kuhusu gharama kubwa ya pembejeo za kilimo. Wanasema gharama hiyo haiwezi kuleta nafuu kwa Wakenya watakapokuwa wakinunua mazao yao. Dawa za kulima pia zimepanda juu. Mbegu ndio hiyo. So tunaona ukulima umekuwa ni kizungumkuti kabisa. Bei ni ile ile. Ukiona kama nini hizo mbegu zinauzwa kwa maduka ujue ni ile bei ya kawaida. Hakuna kitu kama hiyo ameshukisha. Warudishe bei ya mafuta chini. Ndio angalau tukienda kulima tunapata faida kidogo. Na dawa iko juu sana. Sijui serikali itafanya nini. Kwa mujibu wa Gloria Muli, wakulima hadi sasa hawajafaidika na kupungua kwa bei ya mbolea, kwani bei za mbegu na kemikali bado zingali juu. Fertilizer ikiteremshwa bei na nini, haijakuwa na any impact kwa farmers. Juu most of them hata hawana hiyo pesa ya hiyo fertilizer hiyo yenye imeteremshwa. Na most of them hawana pesa ya hata hizo mbegu. Kwa upande wao, kampuni za mbegu nchini zinasema kuwa mfumuko wa bei za mbegu hizo umechangiwa pakubwa na gharama ya utafiti wa juu wa mbegu zinazostahimili magonjwa, wadudu na mabadiliko ya tabia nchi. We do a lot of innovations, so when we improve our seeds also sometimes also the price it comes with a price. When the production isn't met, or the target set for the production isn't met, you find that prices need to be adjusted. Zaidi ya hayo, meneja wa masoko wa kampuni ya Savannah Seed Moses Ocheng amesema ushuru unaotozwa pia unafanya gharama iwe juu zaidi. Long time ago the seeds were not we didn't have a VAT on seeds on major inputs for agricultural, but when the government imposed a VAT on these major inputs, so I think that's why the prices shoot up. Gharama hizo zimewaacha wakulima wengi kwenye njia panda, wengi wao wakipanga kuasi kilimo na kujipa shughuli nyingine za kuwapa mapato. Bentura Kwambuka, Runinga K24, Nairobi.